Somo lililopita tulisoma namna gani unaweza ukatengeneza program ambayo itakuwa na uwezo ya play sound na kuirejea. Yaani kitu ambacho kina play sound. Somo hili tusome kitu kipya. Tusome nini? Tusome kitu kinaitwa function. Function ndo nini? Function ni mfuko ambao ndani yake unaweka kodi. Baadaye mfuko huo unapouita zile kodi zinakuwa zinatekelezwa. Yaani ni sehemu ya kuhifadhi kodi zako. Najua hujaelewa. Tufanye hapo ulipo, labda kwenye taasisi wewe ni mtaalamu wa IT kwa mfano, au mtaalamu wa kitu chochote. Mimi nitapigia mfano labda ni mtaalamu wa IT. Umeongea na mkubwa wa sehemu hiyo, ukamwambia bwana, wafanyakazi wanalalamika wifi nzito. Kwa hiyo mimi naona tununue access point. Atakuuliza access point ni nini? Utamwambia access point ni kifaa ambacho kina uwezo wa kuchukua connection kutoka kwenye router na kuisambaza tena kwa mara nyingine. Kwa ni kama bridge, tunatumia kama bridge au daraja ambalo linatumika kuhamisha mtandao au network kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Tutasoma masomo ya networking, usijali. Maelezo yametimia, na utampa maelezo kibao na uweza mwenyewe mpaka elewe. Okay, kakubali kwa sababu ana okay, hiyo fikra nzuri, basi wewe nenda kawaambia usika, nenda tu kwa usika, waambie mimi nataka pesa kununua kifaa kitu kama hicho. Unaenda kwa katibu mkuu naye anakuuliza hiyo access point ndio kiumbe gani? Unaanza kuelezea na hiyo access point ilikuwa hivi, imeenda hivi. Anapitisha, unaenda kwa mtoa pesa naye, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi mtoa pesa naye ana kauli yake, naye hamuelewani, kifupi mbishi kama nini. Anakuambia mimi sikuelewi access point ndio nini bwana, ielezee kwanza ndio nini mpaka nikinaishi ndio nielewe. Angalia mzunguko huo, kila sehemu unaelezea au watu watatu unaoelezea. Unaonaje kama hayo maneno yako utayaandika kwenye karatasi? Baada ya hapo mtu akikuuliza, labda sekretari anauliza hiyo access point ndio nini, unampa karatasi hapo, anasoma, anamaliza mwenyewe, anaelewa mwenyewe. Mweka hazina naye wana huyo access point ndio nani, unampa karatasi, anasoma. Ile karatasi ambayo umeandika maelezo yako, badala wewe kuyatoa tena kila baada ya muda, tunaita functions. Bila shaka ushaanza kupata hata faida yake. Njoo tuangalie namna gani unatengeneza hiyo function katika upande huu. Maana function inafanya hivi, badala ya kuwa na mikodi kibao imerundikana hapa, unatengeneza kitu kimoja tu ambacho kinakuwa kinatekeleza hizo kodi zako zote. Njoo tuone, utaelewa zaidi kwenye mifano. Namna gani natengeneza function? Njoo hapa mwambie my blocks. Katika my blocks utamwambia make a block, maana yake hapa natengeneza kitu ambacho kitakuwa na uwezo wa kubeba kodi zote ambazo mimi tayari nishatengeneza. Andika jina, labda nyau. Kwa sababu nitaitumia kurejea ile sauti ya nyau, utaambia okay, bonyeza okay. Atakuletea kidude hiki. Kidude kinafanya gani? Kinafanya kazi gani? Kidude kitakuwa kinafanya kazi ya kutekeleza kodi hii ambayo tulikuwa tumetengeneza mara mwisho ya paka kulia. Nikibonyeza hapa utakuta paka analia, na sisi tuliweka hapa ilie mara kibao, haina idadi maalum. Okay. Kwa nataka mikodi hii nitoe, yani mrundikano huu siutaki. Nataka nitumie kidude kimoja tu, nikibonyeza hapa hiyo nyao ilie. Hivipi? Simple. Toa hii on nini? Itoe hii on click. Hii si hatuhitaji sasa hivi. Chukua hii weke hapa. Umemaliza? Ishushe hii chini sasa hivi, haina kasi. Iweke huko. Sasa hivi ukichukua kidude ukakiweka hapa, hiki ndo hiyo block yako ambayo umetengeneza, ndo hiyo function yako umetengeneza. Nikibonyeza hii itatekeleza kodi zilizokuwa hapa. Bonyeza. Faida yake nini? Of course faida yake nyingi. Kwanza inakupunguzia muda. Yaani badala ya kuandika kodi kibao kila baada ya muda unazirejea tena, kila baada ya muda unazirejea tena. Kama tulivyoona mfano wa mweka hazina anakuuliza, sekretari anakuuliza, mwenyewe mhusika pia anakuuliza. Kwani usiandike kitu ambacho kitarahisisha? Kwa kazi yake ndio hiyo. Nini kingine? Sasa hivi hapa nikibonyeza utasikia huyu paka analia bila mwisho. Yaani kama utamweka hapa, tumeandika hapa forever, maana yake analia muda wote. Hana muda wa kubadilisha kulia. Unaonaje kama tutaweka idadi maalum ya kulia hapa? Tuweke mara. Yaani tuweke sehemu ambapo mtu akiandika namba itakuwa ina uwezo wa kutekeleza au mpaka au itamfanya alie kwa muda maalum. Kivipi? Njoo tuangalie. Mimi nitakuja hapa, nita right click, mwambie edit. Katika edit mwambie add input. Kuweka maelezo ya nini kinachoendelea hapa, andika jina lake hapa, labda hii mara za kulia. Kwa mfano mara za kulia. Be okay. Utaikuta nyau sasa hivi imekuja na kitu kinaitwa mara za kulia. Umeona? Iko hapo.
utakuta sasa hivi tumetengeneza kitu hapa katika hii, kwa sababu unapoedit hapo makini unaedit kidude chako ni hiki ni kama ni kipicha tu. Yaani hiki kinatekeleza kodi ambayo umeziweka hapa. Sehemu kuu ya kodi yako ya function yako hiyo uliyotengeneza ni hii. Hii ni kitu ambacho unakicall, unapokicall inakuja hapa ili itekeleze vidude. Kwa maana yake hii inapiga picha, hii inapiga picha hii. Kwa hiyo unachokibadilisha huku kinakuja, unachokibadilisha hapa kinakuja hapa. Na ndio maana tukibadilisha hapa huoni kitu, unakuta kipo hapa mara za kulia. Umeona? Okay, nini kinafuata? Nataka hizi mara za kulia hizi, mtu anapoandika namba, huyu paka aliye kwa idadi ambayo imeandikwa hapo. Ili ufanye hivyo, kitu cha mwanzo natakiwa uweke hapa sehemu ya mara hapa. Katika sehemu yetu hii sisi hapa tumeweka forever. Kwa maana tuweka kitu kinaitwa mara. Tunataka tu iliye kwa muda maalum, sio forever. Kwa maana yake kwanza tutondosha hii ya forever itoe, tuhitaji. Njoo kwenye control, chagua repeat. Taweka hii ya repeat. Ichukue kodi yako kama kawaida, hii hapo. Kwa maana sasa hivi hapa kuna idadi ya kurepeat. Tunataka hii sehemu ya idadi badala mtu kuja kuandika hapa andike hapa. Unipata? Tunafanyaje? Kawaida simple. Chukua hii iweke hapo. Ushamaliza. Kwa mimi sasa hivi nikiandika hapa labda mara moja, huyu paka atalia mara moja tu. Umeona? Nikiandika hapa mara mbili, atalia mara mbili tu. Tuendelea. Umeona? Simple. Hii kidude tutasema kinaitwa function. Kwa hii hapa wewe umetengeneza nini? Umetengeneza function. Angalia madamu hapo hujaweka namba maana yake haiwezi kulia, kwa sababu hapa kana kwamba maka umeweka mara, lazima kuwepo kuna mara. Kwa kama hamna mara maana yake haiwezi kufanyaje? Haiwezi kalia. Kwa hiyo njoo hapa andika mara. Umeona? Mara moja. Faida yake tumesema tutapunguza kodi, mzunguko wa kodi, maana yake pia unaruhusiwa hii kuifanyaje? Unaruhusiwa kuiweka hivi. Maana yake hapo ulivyoweka hivi kama ingelikuwa ni hizi ilibidi uzilipiti, uzirejee hizi ingefika hata 10 hapa ingejaa ukurasa wote, wakati hapa haijajaa imechukua sehemu 3 tu. Kwa hiyo ndio faida ya hizi function. Na kupunguzia muda, lakini pia ni kwamba kama unatengeneza program kubwa ina mikodi kibao, maana yake lazima uweke usikatekate zile kodi, uziweke katika mfumo wa mafungu ili ujue kila kodi inafanya kazi gani, badala ya kukusanya mikodi kibao alafu baadaye kikwama program unaanza kufumua yote. Huo unakuwa sio uprofessional. Okay, sasa hivi tusome kitu kingine muhimu. Tunahitaji kitu kinaitwa conditional. Conditional ni nini? Kuweka masharti. Yaani kwa mfano, ukiniamkia nitakupa pesa, au ukifaulu mwaka huu nitakununulia baskeli. Unamwambia mwanao. Hapo umeweka sharti. Ile kia kisharti ya kuweka masharti kwenye Kiswahili. Kwenye lugha ya programming tunaita conditional. Wazungu wanaita if. Wanatumia hivyo hivyo. Maana yake ingekuwa kama ni lugha ya Kiswahili ingeandikwa kama. Njoo tuangalie namna gani tunatengeneza masharti au tunatengeneza masharti katika upande wa programming. Simple. Hapo utatumia kwenye control, utachagua kitu kinaitwa if. Kitu cha mwanzo ni if. Kabla hujachagua if gani uitumie, kwa sababu kuna if na kuna if else. Tumesema if kama kitu hiki kimetimia basi. Alafu kuna if else maana kama hakijatimia basi fanya kitu fulani kingine. Unataka if ngapi? Sisi hapa tunataka tumesema hivi, kama utafaulu nitakununulia baskeli. Lakini if moja. Katika programu yetu sisi hii of course hatuwezi kufanya hivyo, tunataka huo ni mfano tu, yani maneno tu ya mfano. Kwa hapa tutafanyaje? Hapa tutatengeneza program ambayo mtu kama mouse kama itagusa huyu kiumbe, kompyuta yule paka aliye au sauti yote icheze mwenyewe utaweka sauti tunahitaji. Tunafanyaje? Njoo hapa bonyeza if ya kawaida, kwa maana hapa tutatumia if ya kawaida kama. Okay, hapa tunatumia kitu kinaitwa boolean. Sehemu hii itakaa kitu ambacho kinaitwa mahesabu ya boolean. Boolean ndio nini? Mahesabu ambayo yana yes no. Yaani majibu yake ni kitu ambacho kina majibu ya ndio au hapana. Tunaita boolean expression. Kwa mfumo hapa tutaongeza nini? Hapa tutaenda kwenye sense kwenye sensing. Tutasema kama mouse itagusa hapa. Kwa maana hapa ni ndio yes, kwa maana ikigusa ndio, haijagusa maana yake no. Ikigusa tunaita true, haijagusa maana yake false. Yaani kama imegusa katika somo la ukisoma Excel pia mambo hayo utakuta kuna true na false katika if. Kwa true maana yake ndio imegusa, false maana yake haijagusa. Njoo hapa chagua touching. Kwa hapa tutatumia kitu kinaitwa touching, takiweka hapa. If mouse pointer itakuwa imegusa nini? Hiki kidude hiki. Huyu mdudu. Ilie. Nini kinachofuata? Play sound. Ilie yule kiumbe.
Muda gani sheria itekelezwe? One click, na kubonyeza hapa hiyo sheria ianze kufanya kutekelezwa. Kwa nda kuja hapa kama kawaida kwenye event, tambia one click. Kodi yangu imetimia. Nikibonyeza hapa, natakiwa mtu mouse kigusa hapa ili tabonyeza. Kubonyeza unaweza kubonyeza hapa au kuplay hapa. Sasa hivi program inafanya kazi. Ndio tuguse. Cha ajabu hamna kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu hivi, wewe hapa umeambia kompyuta wakati mimi nabonyeza hapa, kama mouse itakuwa iko hapa, hiki kidude kilie. Of course kitu hiko inakuwa kiwezekani, labda hiyo program iwe inafanya kazi kodi zake on startup. Kwa sababu muda huo mbonyeza hapa maana yake mouse iko hapa. Kwa haiwezekani muda huo hapa mtu akabonyeza, haiwezekani kifupi. Kwa hapa tutafanyaje? Hapa tutaweka kitu kinaitwa loop, tumekisoma hivi karibuni. Ndio nini? Yaani mtu nikishabonyeza hapa kodi hii jitekeleze yenyewe. Iwe wakati najitekeleza iwe inajirejea rejea. Sijui umenipata? Mbona sijaelewa? Yaani kwa mfano hapa sasa hivi hapa tumesema hivi, mtu akibonyeza hapa mouse ikiwa hapa huyu paka alie. Mimi nimebonyeza paka ajalia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mimi nabonyeza hapa mouse haipo huku, ndio mouse iwe huku. Na madamu hapa kuna mouse moja, haiwezekani mimi nikafanyaje? Kama ningelikuwa na mouse mbili ingewezekana. Muda huu nabonyeza hivi na hapa mouse ningeweka hapa ingelia. Sijui umenipata hapo? Kwa hivyo tunafanyaje? Tutafanyaje hapa? Kwa maana itabidi tufanye hivi. Mtu akibonyeza hapa kodi itekelezwe, alafu irejee tena kutekelezwa ili mimi nipate muda wa kuja huku kugusa kipaka. Huyu mdudu, huyu kiumbe. Twende. Kwa nitatumia nini? Nitatumia forever. Weka hapa forever. Hii hakikisha inakuwa hizo sheria zako ziko ndani. Yaani mfano hapa nilivyoweka sasa hivi hapa iko hivi. Mtu akitouch sehemu hii, sauti hii iplay icheze forever. Hii sauti itacheza forever. Mtu akitouch tu hapa itakuwa inacheza, lakini sio haitotekeleza tunachotaka sisi. Kwa nataka ni tunataka sisi sheria yote ndio ambayo irejewe. Okay. Ndio tuifanye hivi ili nikondoshe uzito. Toa iweke hapa, chukua hii forever iweke hapa, chukua hii ingize ndani. Sasa hivi poje? Mtu akibonyeza hapa kodi itakuja kutekelezwa hapa. If touching. Ikimaliza itafanya repeat tena if touching. Ikimaliza itafanya tena hapa if touching. Kwa maana kodi hapa sasa hivi inaendelea kutekelezwa. Ndio maana unaona rangi ifanyaje? Tena inatekelezwa forever. Yaani hamna kusimama. Madam program imewaka au madam tayari nimeshabonyeza hapa, program itaendelea kutekelezwa daima dawamu au milele. Kwa sasa hivi nikigusa hapa utakuta paka analia. Kwa nini? Kwa sababu kodi hapa inaendelea kutekelezwa. Umeona? Na kwa nini paka stop? Kwa sababu sisi tumesema hii kodi irejewe. Mwingine hata niambia sasa, kwa mfano mimi nikitaka hapo hapo kodi mtu akibonyeza, mtu akiweka mouse hapo ilie, lakini paka alie mara 3 tu stop. Inawezekana? Kwa maana yake inamaanisha hivi, baada ya mara 3 mtu anatakiwa abonyeze agusisanishe tena, yani kodi pale itakuwa ime-expire. Inawezekana? Inawezekana. Ndio tuangalie. Mimi nitaweka hapa repeat. Kwa maana yake hapa tutatumia repeat, ambayo repeat hii itakaa hapa eneo hili. Nimeweka repeat. Naandika namba 3. Fanya namba 2. Ndio nini? Mtu akibonyeza pale paka atalia mara 2 kisha ata stop. Muda huo kodi zinaendelea kutekelezwa. Ndio tuangalie. Stop. Haiwezi kustop. Kwa nini? Kwa sababu kodi yako hapa inasoma madamu mouse iko pale, huyu paka alie mara 2. Ili uone kama ina stop hapa, unatakiwa uweke wait hapa. Ndio tuweke wait uone. Wait ukiweka hapa peke yake ndio itasoma vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hapa ilivyo umeiambia hivi. Mtu akitouch ilie mara 2, lakini kabla hajarejea iwait sekunde 3 alafu ndio iendelee. Okay, somo letu leo limeishia hapo. Wewe chezea hii kodi kama unavyoweza ili uweze hii conditional ni muhimu zaidi kwenye program. Sehemu kubwa ya program ni conditional na function. Ukulika nayo hii conditional na hizo functions ili uwe more than a professional. Somo lijalo tutasoma variable. Kwa kupitia variable tutatengeneza program ndogo tu ambayo itakuwa na uwezo wa kujua huyu mtu ni mtoto
au ni mkubwa. Yaani kama unatengeneza roboti ambaye atakuwa na uwezo wa kujua aliyekuwa mbele yangu hapa sasa hivi ni mtoto au mkubwa, anayetumia kompyuta ni mtoto au mkubwa. Kwa maana utaweka sehemu ya kumtaka jina lake na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo akiyajibu tutajua huyu ni mtoto au ni mkubwa. Na kwa mfumo huo maana yake tuna uwezo wa kujua tu kompyuta tuipe command gani. Kama ni mtoto kompyuta izimike, kama ni mkubwa kompyuta endelee kufanyaje? Kumkaribisha na endelee kufanya kazi.